marak. Oh mama yai tailor yai. Anga mulai walembegu. Oh mama yai tailor yai. Yangira kanya hangdalu po. Oh mama yai tailor yai. This video intends to inform you about the availability of a vaccine against the East Coast fever and show you the experiences of some livestock owners who are using it. Please take your time at the end of the video to discuss with us whatever you want on ECF and ECF vaccination. We can also replay some parts of the video you would like to see again. Remember that we are not the only ones fighting this disease. ECF is present in another 11 African countries. For most of us and millions of other livestock keepers in Africa, livestock is the principal source of income. However, diseases like East Coast fever or ECF, because of its high cattle mortality, has a huge impact on our livelihoods. ECF is caused by the protozoan parasite Theileria parva, which is transmitted by the brown ear tick. This name was given because of its color and because it feeds on the ears of cattle. It is very possible that most of you experienced the effects of East Coast fever and lost cattle, adults or calves, indigenous or improved because of it. When ECF does not actually kill the animal, it can stunt its growth and reduce milk production. ECF is therefore limiting livestock development and improvements, both in the smallholders' dairy and the pastoralist sectors. It is hampering our efforts to improve our life. Most of us are controlling ECF by using acaricides. However, acaricides use has several problems, such as development of resistance by ticks, health and food safety concerns, environmental pollution, and financial costs. Acaricides do not give 100% protection against ECF. Dipping facilities are often not operational or not available, and the alternative tick control practices, such as spraying and others, if not implemented correctly, expose our animals to the risk of getting ECF. Now, ECF should not be a problem anymore because there is a reliable and tested vaccine. The vaccination is called Infection and Treatment Method, or ITM, because it involves the inoculation of a live vaccine, the infection, together with an injection of 30% long-acting oxytetracycline, the treatment. Many pastoralists and dairy farmers are choosing this safe and trustworthy solution to protect their animals from this deadly disease. ECF vaccination is carried out by trained veterinary personnel in collaboration with livestock keepers. Here are some important facts about ECF vaccination. Only healthy animals can be vaccinated. The vaccination cannot be carried out if foot and mouth disease, lumpy skin disease, or other diseases are present in the area. Please inform the vaccinator of any disease present in the area before organizing the ECF vaccination. Calves can be vaccinated as early as 1 month of age. Young calves are given a worm treatment to avoid heavy worm burdens interfering with the vaccination process. Worm treatments containing levamisole as active ingredient cannot be used 20 days before and after vaccination. Please inform the vaccinator of any treatment given to the animals before vaccination. The ECF vaccine is stored in liquid nitrogen until it is used, and the vaccine is mixed with a diluent and put on ice. The quantity of 30% long-acting oxytetracyclines injected is related to the weight of the animal. The oxytetracyclines are injected into the muscles. The ECF vaccine is injected under the skin in front of the ear. Every animal vaccinated is given an ECF ear tag. These are some of the reasons why ECF vaccine seems more expensive than other vaccines. In reality, it is not. If we consider that the animals need to be vaccinated only once in their life, we do not have to fear ECF anymore, and all our animals will survive. The ECF vaccine is not a new vaccine. It has been used in several countries for many years. We are sure that it works and it is safe. In Tanzania, more than 500,000 animals have been immunized in the pastoral sector since 1998. Field experiences show very clearly that ECF vaccination is the best way to protect our animals, and it is the most cost-effective ECF control method, giving up to 100% protection. Following the vaccination, tick control is reduced drastically, from once a week to once a month and even further. Some livestock owners carry it out only when they see many ticks on their animals. The spillover effects of ECF vaccination with regards to cost
and time saved in using acaricides, less ECF worry and high market value of the animals play an important role in willingness to adopt ECF vaccination. Those livestock keepers who have tried the vaccine keep using it because they know very well its benefits. More animals to be sold because more animals survive ECF. Less use of drugs, more milk availability, and many other benefits. Just think what we could do if ECF was not such a problem and did not kill our animals anymore. Now, some livestock owners will tell us why they began using the ECF vaccine and why they are still using it. While some ECF vaccine delivery veterinary personnel will tell us their experiences. Kuhusu chanjo ya ndigana kali. Kabla ya ndigana kali ulikuwa ukisaliwa ndama 100 zinaisha zote unabaki na ndama 3. Na wakina mama wanakosa maziwa mpaka wanaadi wanatumia ngozi. Ndio ng'ombe itoe maziwa kidogo. Sasa hivi baada ya kupata dawa la ndigana kali ndio hakuna ng'ombe. Ukichanja ndama 100 unabaki zote. Kwa kweli chanjo ni kwamba nilikuwa ni kitu ambacho sijui kwamba itamsaidia. Ningejua siku mingi ningempiga hatua zaidi. Baada kwenda kutembea nikaona wenzangu wanavyochanja nikauliza kwamba hii chanjo wakasema inazuia ndikana. Hapo hapo ndio nikaja kushikilia moja kwa moja na nilipochanja nikaona ni kweli nikaona kwamba faida yake. Hapo ndio sasa nikashika kwa mikono miwili. Maana sasa hivi tumeanza kupata ng'ombe shauri ya hii chanjo. Na hatuna mtaji mwingine zaidi ya hii ng'ombe. Lakini baada ya kuchanja tunaona kwamba ndama haiwezi kuva. Merani na dohno haliabe na arami ya lehani dara side na ling. Amole na gadaba gigini loho 200 na loho 150 ni bayo wadogo dio. Na rara igino rohira nyima mabadiliko side na ling. Amarara nyine ni loho 200 na ngidi na ngana loho kama 20. Katule kabla sikuchanja nilikuwa na ng'ombe kama 10. Baada ya kuja kuendelea kuchanja nilipata ng'ombe aliongezeka mpaka kafika karibu 40 50. Chanjo imesaidia mifugo yangu kwamba nimeendelea kupata mapato ya hali ya juu kutokana kwamba mifugo hao walivyoongezeka niliendelea kufanya maendeleo kama kusomesha watoto kujenga nimejenga kwa ajili ya mifugo. Kwa kweli ng'ombe ambaye hawachachanjwa na ng'ombe ambaye waliyechanjwa wana tofauti. Ng'ombe ambaye hawakuchanjwa kwa kweli wanaangamia. Ng'ombe waliyechanjwa wana faida yake sababu akichanjwa anakomaa. Ndama kwanza akichanjwa kukua kwenyewe wanakuwa kwa kasi. Mwendo wa kasi sababu hawana marazi mwilini. Kulikoni walingane na ndama ambaye hajachanjwa. Ndama ambaye hajachanjwa kukua kwenyewe kwa shida. Mara uminyo, mara nini, champafu nini. Kwa hiyo ndama ambaye aliyechanjwa kukua kwenye anakuwa kwa kazi. Mwendo wake wa mwaka huu mwakani unaweza kumvisha joki kwenda kulima. Si uongo. Bale kule huko hapa mina ng'ombe ya Kisuguma na fuba chanje. Agachunge kila mahala kunyandikana agachunge. Manake bangini ng'ombe zinakufa na njaa. Lakini manyasi yako huko amiogopa kupeleka manake zitaenda kufa na ndigana. Sasa akachanja hata kunyandigana apeleke akachunge siache ng'ombe kufa na njaa. Mwaka 2005 2006 mzee Pawa ambaye ni baba yangu alichanja ng'ombe 200 kama jaribio. Tukaona faida yake. Sasa mzee tukaamua sasa kuchanja na wale ndama wanaozaliwa na Tarime. Kwa niseme kwamba hii chanjo imekuwa ni nzuri
na imetusaidia vya kutosha. Kwa sasa hatuna tabu tena ya kwamba mifugo watakufa kutokana na ndigana. Ukiwachanja wakikaa kama mwezi mmoja, mnaanza tena kuogesha kwenye josho. Kwa hiyo ule ugonjwa wa ndigana inakuwa ni historia. Kwa kweli hii chanjo imenisaidia sana katika mifugo yangu. Mifugo yangu kabla haijachanjwa ilikuwa inaugua sana, na hatimaye hata ng'ombe hufa. Lakini toka nilipochanja mwaka huu 1998 sijapata kuona hata ng'ombe mmoja amekufa, hata na magonjwa aliyokuwa anasumbua sumbua hakuna. Zamani nilikuwa ninatumia hizi dawa za kuogeshea ng'ombe. Dawa hizi zilikuwa zina tuafekti hata sisi wenyewe, unawashwa, hata uharibifu wa mazingira kwa watoto ilikuwa inawadhuru. Lakini sasa hivi ni kidogo sana, mara moja kwa mwezi sio mbaya, kwa sababu nimetumia ECF, chanjo ya ECF, na nimekuwa ninazalisha ndama wengi bila kuona vifo. Ng'ombe wamekuwa na afya nzuri, na hata wateja wamependa ng'ombe zangu. Mara nyingi nimekuwa nikiuza ng'ombe. Kutokana na hii dawa ya ECF kwa kweli imetusaidia mno, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa na utaratibu wa kupiga dawa ya dipu kila wiki mara moja, ambayo pia ilikuwa inatugharimu, na pale unapozembea unasahau kidogo, ukisahau tu ukapitiliza, tayari ng'ombe unashtukia ng'ombe ni mgonjwa na gharama za kumtibu zilikuwa juu. Na ni bahati ng'ombe akishaugua kupona inakuwa kuriziki, sio rahisi tena. Kwa hiyo tulikuwa tunapata hasara, ng'ombe walikuwa wanakufa na hata gharama za kutibu zilikuwa juu. Navouza, watu wanavyoona chanjo wanaamini kwamba imeshapona ndikana, na kama ndikana ikija haiwezi tena kufa. Kwa hiyo hata hivyo unauza bei, na ni kweli, hiyo ni kweli kabisa. Kwa hiyo mimi nauza ikiwa wadogo, na tunauza tu kwa bei nzuri ambayo na mimi nafurahi, na bei yake ni nzuri juu zaidi kuliko yule ambaye hajachanja. Kwa hiyo bei yake ni 300,000, 300,000 au 200,500. Kwa hiyo 300,000 tunauzaga ikiwa mdogo tu hivyo hivyo. Shauri ya kuchanja. Nilipoanza kuchanja nimeona faida kubwa. Moja, kwanza hii boma yenyewe. Ukipitia wa wenzangu ambao hawajaanza kuchanja, hawana hii nyumba ya bati ya msonge. La pili, nimeshajenga nyumba mtu wangu ni guest. Kulingana na chanjo baada ya kuvuna zile ndama. La tatu, nimeshajenga bwao letu ambayo imechukua kama milioni 45. Hiyo ni faida ya chanjo baada ya kufuna zile ndama zetu. La nne, maana watoto wangu walikuwa wadogo, nimeanza kusomesha, nimeshapeleka huko Moshi ambayo ni medium school. Kwa hiyo nilivyoona hiyo ndio faida, na bado nategemea kwamba nikiendelea kuchanja kuna mahitaji mengine makubwa ambayo natarajia Mungu akinisema nitafanya. Chanjo hii imenipa faida sana. Maisha yangu kwanza yamebadilika. Ng'ombe zilikuwa zinakufa sana. Ninakuwa na ng'ombe wachache, sasa hivi nina ng'ombe wengi, nina pesa, na hali yangu imekuwa tofauti na mwanzo. Pia nimeweza kujenga nyumba kama hizi mnazoziona hapa kutokana na hii mifugo. Pia nimeweza kusomesha watoto wangu shule. Nina watoto watatu sasa hivi wako vyuo vikuu. Ni kwa faida ya hawa ng'ombe. Baada ya kuchanja ng'ombe, kwa kweli tumekuwa tukipata faida. Na hasa hawa ng'ombe tunaofuga sisi kwa sasa mkubwa ni ng'ombe wa maziwa, na tukipata ndama madume yana tunatunza kwa ajili ya nyama. Na ng'ombe wa maziwa wapo, inategemea ng'ombe hawezi kulingana, lakini unaweza kuweka wastani kwamba ng'ombe mmoja anaweza akatoa lita 20 kwa siku. Ni wastani kwa sababu yupo mwenye 30 mpaka zaidi.
faida nikidumirango na hii nikibidiro hili ndio faida amara ba wengine meudolikana nimedialo ne yu tarabaili na mewudaji dialo ne ore ngihi na ibu aitembera ngobogin yedi anga nadwa ne yedi ne medwa mara wala ni meri ngori dialo ne le magi nyama na gidan ngangania ya bulira silo hase barugul era afya langu le meudo faida hii mifugo ile chanje imeniletea mimi faida kubwa sana kwamba nimeweza kupata nafasi ya kupata elimu kutoka level ya primary kwa sababu sijai kusoma dai nimesoma boarding from kuanzia primary level mpaka nikamaliza nikakwenda secondary nikamaliza bado napata support kutoka hiyo mifugo mpaka sasa hivi niko advanced level ni hiyo mifugo bado inanisupport aradwajo wale wanagishwe neudi nemegilaya na leng na yagwengiria nenyu na ile nyamiginya gisingara naja nikahana herya ngaji yanalosira nyiba yana sajerende agola gara ile ni nama hoye naja herya nayi ba heraga nayi ore nanu baida ratu leni aida ratu tangaik ni duranda sari ini ni go garna gidi ore bala bala dolo muhimu balu babu na udu golo hore jeji ire ire buna babu bolde regela mada ina na kira geri da nyi ni gudi ro rumiro faida savu peudi kuna kishanglo sindano le chanjo na robona da kolle ore kunala na ntendo kitini kya score ni nyamunyer kare Tidia kara eron meki ara elahani lemeri ndo kuruko na asira amo merumnya ngara kulya na arawe ore raranji na arawe hore ngara nige nyoro si yoro kularu na ramara raro kulamo ore anaka na jingi funi ara ndo kisabu na rokuro yo ne lidiki ngai ashiru kul ne wesi ngai aluru auru ndo sinja na luru alwa rokuro yo ore na ramara re amugire hara lingai beo ngishu mara megure bugo ngishu tangaraki aila hanyare rogoyo nigi soma ngara rangaraki kulosho oigo yoga lashani are rogi yoga lashani faida ambayo tumepata maziwa mengi ngombe nyingi umasikini umetoka alafu nina guest mbili kwa hiyo hii naomba kabisa hii chanjo iendelee kwa sababu la sivyo tutarudia umasikini kama zamani. Mimi ni mmoja kati ya waanzilishi wa huduma ya chanjo ya ndigana kali hapa nchini. Nimetoa huduma ya chanjo hii katika ng'ombe wa kisasa lakini pia katika ng'ombe wa asili. Pia katika kutoa hiyo huduma niwafundisha wataalamu wenzangu ambao ni madaktari na madaktari wasaidizi wa mifugo ambao wanaendelea na huduma hii ya chanjo ya ndigana kali kwa mifugo ya asili na mifugo ya kisasa. Hawa vijana nao wanapata faida ambayo imeweza kuwapa kipato cha ziada kwa ajili ya kujijengea nyumba, kununua vyombo vya usafiri na pia kuongezea ada ya watoto wa shule. Kwa hiyo hii chanjo ni mkombozi na inatusaidia sana sisi kama wataalamu na wafugaji. Mfugaji ukishamtibia ng'ombe wake akapona, uhusiano wenu unakuwa ni zaidi ya urafiki na unakuwa ni udugu. Wafugaji wetu wengi ambao wamefahamu dawa hii ya ndigana moto wamekuwa tayari kulipa. Na wamekuwa tayari kulipa kwa sababu awali walikuwa wanatumia dawa nyingi kwa ajili ya matibabu. Lakini sasa hivi wamepunguza matumizi ya dawa kwa sababu wanachanja mifugo yao. Wafugaji wamepokea kwa hamu kubwa sana chanjo ya ndigana kali na wengi wamekuwa tayari kulipia huduma ambao wanakuwa wanapewa na wanalipia kwa kiasi kile ambacho kilikuwa kinatakiwa. The ECF vaccination is delivered on a commercial basis. Therefore, we have to pay for it. This is the only way for the vaccine to be always available and have the veterinary personnel willing to deliver it. Before saying it is too expensive, we could think how valuable our animals are. If we save a calf today, in 2 or 3 years we will sell it as a bull or it will produce a lot of milk and several calves. Kuhusiana na chanjo kwamba labda bei ya ng'ombe. Mimi sina tatizo. Ukweli sina tatizo kwa maana ya kwamba ng'ombe mmoja ni shilingi 700,000. 700,000 kwa shilingi 10,000 umechanja ng'ombe wangapi?
na unaponya ng'ombe wangapi na kwa muda gani. Kwa sababu ng'ombe utakao kumchanja maana yake ni maisha mpaka atakapokufa yeye. Kwa hiyo mimi swala la bei kwamba shilingi 10,000 sina matatizo. Tuko tayari. Na uwaka tumeijua bei, unauza ng'ombe wako kadhaa kwa kujua kwamba nitachanja ng'ombe wangapi, unasubiri akimaliza kuchanja unamkabidhi chake anaondoka. Kwa hiyo hilo sio tatizo. Mimi niko tayari kwa bei hiyo kuchanja kila miaka. Niko tayari. Manake ukachanja ng'ombe paka kufa kwa ng'ombe. Uwezi ukarudia. Uwezi ukarudia. Unachanja paka kufa kwa ng'ombe na uzehe. Mizaa watoto na watoto. Bei ya kuchanja ni nafuu sana kuliko kununua madawa ya kuogesha ng'ombe. Kwa sababu mimi napata faida sana katika ng'ombe mmoja. Ng'ombe wangu mmoja ana lita 20. Na nikiuza hayo maziwa, ninayo hiyo hela kwa siku. Inatosha kumchanja huyo ng'ombe, hakuna hasara. Naona bei sio kubwa. Kwa ajili kwa bei sasa hivi inaendelea, ni kama kujiwekea hizo ng'ombe. Kwa ajili ukichanja, utaendelea tena kuchanja na dawa zingine. Ukiweza kuuza ng'ombe moja, unaweza kuchanja zaidi ya ndama 10. Kwa hiyo mimi nilivyoona bei sio ngumu sana. Kwa ajili zamani kabla sijapata ng'ombe nilikuwa nawapoteza wengi. Sasa hivi nilivyokuja kuchanja, sina ng'ombe nayepoteza ila inayokuja tu kuchukuliwa na kiangazi. Bei ya chanjo sio kubwa kulingana na faida ambazo nimekuwa nikizipata. Faida mojawapo ni zile gharama za kutibu mara kwa mara mifugo yetu hazipo. Na ng'ombe wanapendeza, wanang'aa, yani kwa kweli ni faida, sio hasara. Kwa chanja ya ndigana, tuna maisha hata bora hata ya baadaye. Ine meri ya na chanjo, ni meringishu. Urebe meringishu, niki mutayo la ramataka. Wito wangu ni kwamba wachanje. Bila kukuwa na uoga kwamba labda ni propaganda za serikali. Hapana, ni dawa kamili. Kiboko cha ndigana ni dawa hii. Nina washauri wengine nao ambao hawajajua hii chanjo, wachanje ng'ombe zao. Chanjo ya ndigana na maisha bora. Now, we are free to share our experiences, ask for any question, and clarify any doubts. Thanks for your attention. Come on, my yeah, say it again. Come on, my yeah, say it again.